Wana hii hapo ni Militar prosecutor ndo picha ambaye nilikuambia ni bonge la movie kali sana. Militar prosecutor mwongoza mashtaka wa kijeshi. Kama unavyojua pia wanajeshi wanakuaga na sero zao, wana mahakama zao, lakini pia wana magereza pia. Kwa mwanajeshi kafanya makosa, ziko adhabu za kijeshi ambazo huwa anazipokea, ambazo hizi zinakuwa ni tofauti na za kiraia. Kwa kuna kuwa na maprosecutor ambao kazi yao ni kuongoza mashtaka pindi ambapo mwanajeshi fulani awe na cheo cha juu ama cha chini akikosea. Kwa kuwa kuna mwanajeshi mmoja mpewa dhamana kwa prosecutor, basi anaweza kusimamia kesi yake na kupeleleza na kubaini na hatimaye kuadhibiwa. Muona sasa eh? Lakini pia kuna hao wanajiita MP, yani military police. Kazi yao pia ndio hiyo, kukamata wanajeshi wanaofanya makosa na kuadhibisha vile vile. Kwa kuna kuna utaratibu kamili ndani ya kambi za kijeshi za kutoa adhabu kwa wanajeshi wanaokosea. Sasa leo tunamzungumzia mtu huyu ambaye anaitwa military prosecutor, mwongoza mashtaka wa kijeshi. Ni picha mpya na ya kipekee tofauti na zingine ambazo nazijua. Hii kidogo wamekuja kwa style nyingine mpya. Hebu tuone wana kitu gani kipya na sisi leo. Unaidi jimafu mitamboni wa furi.